Ombetsa. Nguruma, nguruma mzee, nguruma. ODM. ODM. ODM tuko tayari. ODM. Mimi tayari mnanijua. Na yale nitaongea hapa, mimi niko na experience ya kutosha. Mimi mwenyewe nimekuwa mbunge miaka 10. Mimi mwenyewe nimekuwa gavana wa Kakamega miaka 10. Kwa hivyo nina experience ya kutosha. Leo nilifika hapa nikiandamana na baba. Ilikuwa aibu kwenda kule Manda kupata ya kwamba watu wa Manda miaka 61 tangu tupate uhuru wajapata maji. Watu wa Manda tangu tupate uhuru wa hawana hospitali yoyote. Nyinyi kweli ni wa Kenya? Nyinyi ni wa Kenya? Kwa sababu mimi wakati nilikuwa mbunge kuanzia mwaka 2002 mpaka mwaka 2013, CDF ilikuja mwaka 2005. Saa hii CDF ni shilingi milioni 150 kila constituency. Na hiyo pesa ni inatosha watoto wote wa Lamu West kusoma bila wazazi kupata shida yoyote. Ni kazi ya gavana kuona ya kwamba tuna maji kila sehemu yoyote ya hapa Lamu. Tuna hospitali na hospitali hiyo ina madawa ya kutosha. Mwambie rafiki yangu analala kwa kazi yake. Kwa sababu tulikuwa na wazazi pale wanalia watoto wajaenda shule kwa sababu hana karo. Nyinyi watu wa Lamu muamuke saa hii. Kwa sababu mmewachukua wabunge ambao wameenda Nairobi na wamepotelea Nairobi. Mbunge wa West, mbunge wa East, mmewachukua maseneta na human rep wamepotelea wapi? Nairobi. Ndio kwa sababu leo sisi tumekuja hapa tusajili wale wafuasi wa ODM, members wa ODM wa kutosha. Tukifika mwaka 2027 tuwe na wafuasi wengi ambao watawezesha sisi kupata wabunge wa kutosha. Kwa sababu wakati ule tulikuwa na mpango, kwa sababu tulikuwa na coalition moja ya Jubilee, ndio tukawajia Jubilee wale wabunge. Na walipofika kwa bunge wakakutoroka sisi, wakaenda upande ule. Sisi leo tumekuja hapa kutafuta wabunge wetu. Tukifika mwaka huo 2027, sisi tunataka mbunge wa West na wa East awe kutoka kwa chama ya ODM. Tuko pamoja? Niwone wale watasema tutakuwa na wabunge wa kutosha katika chama chetu cha ODM. Na sisi tunataka msikiasili kwa wingi. Kwa wingi ndio kwa sababu tutafanya elections ya grassroots. Mujakue wale viongozi wazuri ambao watakuwa wanaleta mambo yenu kwetu kule Nairobi. Na zile shida mnazo tutakuwa tunakuja hapa tunatatua mbele ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Mwili halala? Nyinyi msikia hata kilio hata kitu moja? Mwili embe?
Mrembe. Najua tuna watu kutoka kule kwetu. Kwa sababu ya wakati, nina furaha leo nimekuja Lamu. Nilikuwa nasoma kule nikiwa kwa shule, civilization started in Lamu hapa. Na leo nimefika hapa, nina furaha, naona watu wa Lamu na wakarimu, muendelee kuwa hivyo hivyo. And you must make members of parliament, members you elect, MCA, wawa accountable, kwa sababu pesa zinakuja kwa ofisi yao. Sawa, wanasema mambo ya saa. Unajua nikiwa hapa naona watu wanakaa kimya hivi, naona tunafuraha. Kwa hivyo hayo nimesema, tuendelee hivyo ndani ya chama chetu cha ODM. Nataka sasa nichukue nafasi hii nikaribishe baba Raila Amolo Odinga. Ni wale wanakaribisha baba. Wale wanakaribisha baba. Haya. Lamu hoye. Vijana hoye. Wamama hai.